kule akasema mtu anaitwa Naman alifika kwa Elisha akasema nilikuwa nadhani atatoka aniwekelee mikono. Elisha akasema nimesema uoge. Nimesakaa hii dunia paka imagine evangelist. Nimesakaa kujua paka wachungaji. Nasikia mchungaji wa reverend, senior pastor whoever hata atosheki na ile kanisa yako nayo, hata futi Mungu ile kanisa yako nayo. Wanatembea sana, wanatembea sana. Ni sababu ya uvivu ya maombi na kutosikia venye Mungu anasema. Unasikia watu wengine wanapokufa hata wachungaji wanakufia mahali washirika wanakufia. We have to be very careful. Hata tukiwa na huko tuko manyumbani, tujuage ya kwamba jawabu sio kuzika tukiwekelewa mikono, jawabu sio kuzika tukiopewa, pasia ilipasuka. Ndio tujipelekage. Ile basi inahitaji wazee na wachungaji. Mungu atafanya tu mupatane na wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapojua hivyo siku nakuwa kuzuri. Na ile mabugu naonekana. Bwana Yesu asifiwe. Warundi ni guo, no wa kutraini uguo. Ati utuke hadiko ya Ngai. Ukose uoga, ukunywe maji vizuri, uweze vita mambo ibadilike. Ainua Bwana, inua Bwana dai. Inua Bwana. Inua Bwana. Aiba. Inua Bwana. Inua Bwana moyo wangu, yo wangu. Bwana moyo wangu dai. Inua Bwana, inua Bwana dai. Inua Bwana. Bwana moyo wangu, yo wangu. Bwana moyo wangu dai. Mapenda Bwana, penda Bwana dai. Mapenda Bwana, penda Bwana dai. Ma penda Bwana, penda Bwana. Come on, baby.
kama wewe Mwokozi, nani kama wewe, tunasema kuna kama wewe, Bwana wa mambo, na tunasema kuna kama wewe, Bwana wa mambo, na tunasema kuna kama wewe, Bwana wa mambo. Mbele ya Mwenyezi Mungu, muombe Mungu wako, mulilie Mungu wako zaidi. Yeye ni mweza wa yote, yeye ni kibirio, yeye ni tegemeo. Rimashike tiribu zaya, wewe ni Mungu mama Jehova. Ho, matendo yako Mwokozi ni matendo mema. Wewe mwenye kuumba mbingu na dunia, wewe mwenye kuumba ulimwengu Jehova Jire. Nyota jua na mwezi Mwokozi, wewe ambaye uliumba vitu vyote Jehova Jire. Ndio tunapotazama tu tunakuinua Jehova. Na tunakupa sifa Mungu wa mbinguni. Tuko mbele yako mchana wa leo Jehova. Nani kwa mbele yako mchana wa leo? Leo ni siku ya dhati Mungu Bwana. Hapa umeniwezesha kwa katika shina lako Mwokozi. Leo ni siku ya huduma Bwana. Nasema Mwokozi ni asante. Nasema Mwokozi wa dhahiri. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Jina lako linuliwe Bwana. Jina lako Mwokozi lipewe sifa. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Ninakuinua Jehova. Mungu wa milima na mabonde. Mungu wa misitu Bwana. Mungu wa milima yote Jehova. Mungu wa mito yote inayopeleka maji. Mungu wa vizima Jehova. Mungu wa wenye mapori Bwana. Mungu wa vyote Jehova. Ninakuinua Mwokozi. Nasema hakuna kama wewe. Nasema hakuna Mungu kama zako. Wewe Jehova ni Mungu mwema. Wewe Jehova ni Mungu mkuu Jehova. Hapo nimefika Bwana ni wewe. Hapo shina la Emanueli. Jehova nimefika ni wewe. Jehova nimetoka bahari. Jehova nimetoka bahari. Wema wako umekuwa pamoja na shina lako. Tunakuinua Jehova. Ninakupa sifa. Ninakushukuru. Jehova ninakuinua. Matendo yako Jehova ni matendo ambayo ni mema. Tuko mbele yako Bwana. Ama nimekuja mbele yako kukushukuru Mwokozi. Ni sababu ya upali huu Jehova Jire. Na upali ambapo nimetoka. Na shina lako limetoka. Hata boma yangu Jehova, watoto wangu Jehova Jire, watu wetu Bwana, hata kanisa lako lote Jehova, mali liko Jehova Jire. Umebakia kuwa Mungu mwema. Na umebakia kuwa Mungu mwaminivu. Jehova yote maufalme. Jehova yote maroho. Jehova yote mapepo. Maroho yote ambayo ni ya kisetani, ya kidemo wazipa, ya kiuchawi, ya kiubaga. Nimeiteketeza, nimeiangamiza, nimeiharibu. Yote hata inazunguka nchi ya Kenya. Wakati ndio wajie. Kuna roho ambayo imetinua sana. Inasema tu maandamano.